Sasa waheshimiwa wajumbe, nimwite mheshimiwa Maria Sarungi. Asante sana mheshimiwa makamu mwenyekiti kwa fursa hii, na naomba nianze kwa kusema kwamba naamini katika muungano na naamini katika muungano imara. Ninapozungumzia muungano imara, nazungumzia kwa kuangalia pia historia yetu. Hatuwezi kuzungumzia historia ya nchi yetu bila kutambua mchango mkubwa uliofanywa na waasisi, ambaye ni baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Abeid Aman Karume. Na kutokana na hiyo, lazima pia tuelewe kuwa muungano huu uliandikwa kufuatana na mazingira ya wakati huo. Na labda kwa kuonyesha kwamba hata Mwalimu Nyerere alielewa hilo, mimi bado naamini kwamba ni muhimu kumnukuu. Na hebu tupate kusikia basi alisemaje mwaka 1977 wakati katiba hii ilikuwa imetungwa na alihutubia bunge. Alisema hivi: nchi kama yetu ni sawa na kijana mwenye afya na ambaye bado anakuwa. Katiba ya nchi ni sawa na vazi. Vazi tulilomshonea mtoto Tanzania miaka 13 iliyopita, sasa linambana. Tunaamini kwamba vazi hili tunalolileta litamtosha kijana Tanzania endapo baada ya miaka mingine mingi au michache vazi hili nalo litabana. Sina shaka wenzetu watakaofuata au sisi hawa hawa tutampima tena na kumshonea vazi jingine. Sasa basi, mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alielewa kwamba vazi sasa tunahitaji jingine, na nampongeza sana kwa hilo. Alianzisha huu mchakato kwa kutafakari maneno haya ya baba wa taifa, na naamini alifanya uamuzi sahihi, na naamini kwamba wote tunakubaliana naye kwamba tuko hapa kutokana na maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwamba ni sahihi. Sasa basi, mvutano wa sasa unatokana na nini? Mvutano ambao tunaona sasa ni kwamba kuna ukweli ambao unasemwa ambao hatupendi, na kuna vitu ambavyo tunavisema ambao tunaita kero, ambao tumekaa nazo miaka mingi, lakini hivi leo tunazizungumza. Mimi naamini kabisa kwamba tume ya mabadiliko ya sheria iliongozwa na Jaji Warioba walifahamu, walisikia, na ninaamini kwamba kuna mengine mengi ambao waliyasikia, lakini waliamua kutoyaweka hadharani. Kwa nini? Kama tunavyoona sasa hivi kuna swala hili la hati la muungano. Swala hili la hati la muungano kama tutaendelea kulishikilia halina mwisho. Tutaletewa hapa hati ya muungano, baadaye tutakuja kuambia basi tuone minutes za baraza la mapinduzi iliyoridhia. Tuweza tukaendelea kubishana na kubishana, lakini hatutafika pahali popote. Mimi nasema hivi, yaliyopita si ndwele, tuangalie mbele. Sasa basi, kutokana na hilo, mimi naamini kwamba njia ya kwenda mbele sasa hivi ni kujaribu kuangalia muundo ambao utatufaa kwa wakati huo. Tunaweza tukakaa tukapigiana kelele au tunaweza tukafikia mwafaka. Kwa upande wangu mimi naamini kwamba muundo ulioletwa na rasimu ya serikali tatu ndio muundo mzuri kwa wakati huu wa sasa. Na hapa naomba nizungumze ili tuweze kuelewa hata sisi, sio tu humu ndani bali hata wananchi. Serikali ya Tanganyika ipo sasa hivi ndani ya katiba hii, ipo. Lakini iko vipi? Ni kama tunavyoona kwamba jua linapatwa na mwezi. Ukiliangalia utaona ni kitu kimoja, lakini kiukweli ni vitu viwili ambavyo vimekuwa kama vimeficha. Tunaona kivuli. Kivuli kile ni Tanganyika. Sasa basi, tukiangalia katika wizara kwa mfano wa sasa hivi, tunakuta kwamba tuna wizara takriban 25 mpaka 30. Lakini ukiangalia mambo ya muungano ni 22 hapa ambayo tumeandikiwa. Kuna wizara, ukichukulia kwa mfano wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ulinzi ni masuala ya muungano.
Jeshi la kujenga taifa ni masuala, wanasema ni mambo yasiyo ya muungano yanahusu Tanzania bara. Hiyo ni Tanganyika. Kuna wizara ya elimu, unakuta hapa wameandika elimu ya juu. Ndani ya hiyo hiyo wizara kuna elimu ya msingi ambayo ni mambo yasiyo ya muungano yanahusu Tanzania bara. Hiyo ni Tanganyika. Tunapokuwa tunasema kwa mfano pesa zile za rada zilizotumika kununua rada zilitumika pesa za muungano. Lakini unakuta fidia inakuletwa hapa kwa ajili ya wizara ya elimu, hususan kwa ajili ya kununua vitabu kwa watoto katika shule za msingi. Swali, je, pesa hizi zitakuwa za muungano au zitakuwa ni hiyo ambayo tunasema mambo yasiyo ya muungano yanayohusu Tanzania bara ambayo ni Tanganyika? Sasa basi, mimi ambacho nasema ni kwamba hata ukiangalia uwasilishaji ambao unatokea sasa hivi, tunajaribu kutafuta muundo ambao utaweza kuchanganua na kusema masuala haya ni ya muungano pekee na masuala haya ni yanahusu Tanganyika. Lakini ndani ya mfumo wa sasa hivi unakuta kwamba ni serikali mbili ziko humu ndani, tunasema serikali ya muungano wa Tanzania. Lakini kiukweli kuna serikali mbili katika serikali hii moja. Sasa basi, tunachohitaji na wananchi wameizungumzia, na ndio maana naona kwamba hapa tusisahau, wananchi wanataka uwazi na uwajibikaji. Na muundo wa serikali tatu itaweka muundo ambao utaonyesha kwa wazi nani anawajibika kwa swala gani. Hivyo basi sasa, mimi ambacho nashauri ni kwamba baada ya kulumbana na kurushiana maneno, ingekuwa bora zaidi tungekaa na kusema tulivu, waheshimiwa tumsikilize mheshimiwa Sarungi. Tungesema hivi, kwa rasimu tuliyokuwa nayo hivi sasa tunaweza tukaiboresha vipi? Kwa nini nasema hivyo? Hatuwezi kubisha kwamba rasimu hii inahitaji kuboreshwa. Lakini haina maana kwamba turudi katika misingi iliyopita ambayo ilitungwa kwa wakati wake. Wakati huu miaka 50 ni wakati mwingine. Pia nashauri kwamba tupate mwafaka, tupate nafasi ya kuweza kujadili masuala haya. Eka tatu mheshimiwa. Nashukuru sana makamu mwenyekiti. Kwa ajili ya kumalizia tu, ningependa kuzungumzia kwamba muungano uliopo, kama tutakuwa na hati ya muungano halisi isiwe halisi, naomba mjadala huu tufunge. Mimi ambacho nasema ni kwamba muungano wetu umedumu miaka 50 kama Tanzania kwa sababu yetu sisi wananchi, sio kwa sababu ya karatasi. Tukubali hilo. Tukishakubali tuseme sasa tunatoka vipi kutoka hapa. Kwa hiyo tukishakubali hilo, mimi naamini kwamba tutakuja kugundua kwamba tuna kitu kimoja ambacho mimi naita kuaminiana. Na hapa naomba nimnukuu tena baba wa taifa. Katika hotuba yake hiyo hiyo ya mwaka 1977 Aprili 25 alisema kitu muhimu, na naomba nimnukuu na mnisikize kwa makini. Imani hujenga imani. Tumefika hapa kwa kuaminiana, na tuendelee kuaminiana zaidi. Naomba wajumbe wote tuaminiane na tujenge taifa la kesho lililo bora, lenye muundo bora, yenye uwazi na uwajibikaji wa serikali tatu. Asanteni sana.